Silali, nifanye, nifanye, nini, wangu, karibuni sana kwa channel yangu. If you're new here, please just subscribe to my channel. Click that subscribe button, please. And if you like this video, please remember to give it a thumbs up. If you have any comment, just comment down below. And thank you. Welcome. So as I told you before, this is the place where if you want to get all the groundnuts, all the milkshake, all the tea, all the porridge, all the juice, all the sauce. Welcome. Take a seat and watch and subscribe. Yes, so today let's just talk about what ends a crush on someone that you like. Hey, kwanza kuna mtu unaweza kuwa umekufia. In English it's called crush. In Kiswahili ni kumekufia. Si ndio? Umekufia. You can have a crush on someone, unaweza kumekufia mtu. Lakini tu inafika mahali kila kitu inaporomoka chini. Inaisha. Totally, ni kama haukuwahi penda huu, ni kama hata haukuwahi like. Unaweza kumelike mtu hata ulali, usiku haulali. Hata ukifungua tu simu unaona tu, ni jina yake tu ndio unataka kwanza kusearch. Ukienda YouTube unaangalia ako YouTube, ako LinkedIn, ako Instagram, ako wapi? Unamtafuta kila mahali, unamtafuta kila kona. Your beloved crush. Where are you? But this person, you know, too, there are these characteristics in this particular person that akifanya, ama if he or she does, it's just a total turn off and you forget it like he or she was never your crush at all. Number one, this person never asks you question, like let's say you've already met, mmeanza kuongea, but this person hata hakuulizi maswali, hataki kujua more about you. So una feel tu ni kama wewe yuko rada yako, hiyo inakuanga imeshukisha. So ujisikii, una feel tu let me just leave this, I don't want. Like ni kani, turn off. Alafu, number two, this person ni kama is a snob. Mimi nilikuwa like, yana, this person talks to you, or he or she keeps on texting you, pia unamjibu, lakini unaona ni kama hayuko hajisiki na kitu unafanya, ni kama hatai kukujibu. Blue ticks nazo unakula. Hata ukimuuliza when can we meet up, ajibu hayuko. Huyo ni mtu hayuko. Hizi ndo zinaua hiyo crush on someone. Then another characteristics, number three, unaweza enda ustoke huyu mtu upate anatagiwa kila mahali, maybe hata kona babe, but you didn't mind. Unapata huyu mtu anatagiwa kila mahali, na huyu anamtagu. Ukienda kustoke unapata tu ni heartbreak ya last year. Haishi. Juu unajua mtu umemkrashia, unataka kila saa umtafute, uangalie mtu anafanya nini, ana ako wapi, ama nani alikuwa na yeye, lazima uanze kuchunguza. Hiyo ndio sasa ubaya, kama umemkrashia mtu lazima uangalie, tafute. Alafu tena characteristic nyingine yenye inafanya crush inaua kwa mtu ni huyu mtu ako self-centered. Hataki kujua vile uko, hataki kujua vile unajisikia, vile as in how you're continuing with your life, vile uko, hataki kujali, it is none of his or her business. Anaelea tu na maisha yake. Hello, unafanya, niko busy, namaliza kufanya kitu hapa, alafu nitakucall baadaye. Mbona crush uisha, kama mtu hashow effort inaisha. And then another thing, maybe for example umepata huyu mtu ana treat, another characteristic ni this, is it number 4 or number 5, this person that you have a crush on treats you poorly or treats other people poorly. Ukipata this person was looking fine, suti amepiga, ama anaka fine, ameng'ara, ame dress up, nywele on point, kila kitu anaka fine. But ukisikia tu sifa zake huku nje, kazi tu ni wanawake, ama kazi tu ni anatitu watu vibaya.
hapo ndo unasikia crush imeisha, because you don't want to imagine it's you who's being treated that way. Na tu heavy, I just can't. Mimi na mikono sitaki. Ama huo mtu mwenye maybe uko na crush kwake, this is now number 6, anakwambia ai mimi ni okay, like nini conversation mko nayo lazima aseme ah mama, oh sijui nani, oh nini. That's a complete turn off. This person does not have time for you. He does not even want to create time for you. Hapo ndo unasikianga uliachana before ufike. Before upande hiyo mati ilikuwa ishaenda. Crush inakwanga imeisha. Alafu mtu unaweza kumi crush ya mtu hata usiku wa ulali. Kuna shida tu umefikiria huyo mtu. You're just thinking about this person. Sasa itakuwaje? Alafu these are the kind of people wenye you even try to have a conversation with them, they're just too busy. Ama if you, ama maybe those good ones, sasa ukimit now unataka kuongelesha ama unataka ku have a conversation ama to have a thing, yani sasa ndo unapata kujua eish, huu mtu anaongea vibaya, he's not just the right person for you. You crush in a family, isha. Yeah, so tuombe tu Mungu tupate those right people that care about us, because unaweza kuwa na crush lakini ile mateso mapito unaweza kuwa umepitia mateso juu ya kupenda mtu ama juu ya kulike, juu usiku ulali unachinda tu. So tuombe tu Mungu atupatie the right person for us, because we should just keep on praying and fasting ndio tupate that good man that is created for us. Tuache tu kukuwa na crush on people. But you know, it's something that you can't just avoid. Unajua kuna watu wana they just catch you when you never planned. Wana kushika tu, unasikia tu mtu siachi kumfikiria. Silali juu yake jamani, nifanye nini. Alafu you know, for us ladies, atutakangi kumake the first move. Lazima tungoje mwanaume ndio I make the first move ndio tujue hapa sasa tumelekea na sisi wote. Tufanye nini? But let us just in everything that we do, let us just try to tread carefully, because out here it's not safe. Please subscribe guys. Me subscribe. Thank you. Go find your subscribe button. And thank you so much. I appreciate. Thank you. Yeah, so nilikuwa nasema tuendelee tukuomba Mungu atusaidie tupate the right people for us who will take care of us well when you tuta date na tuoane. Yes, for those who want to get married, ama those good people. Yeah, so the story ya my crush, utaumia roho bure. Sawa. Yeah, but pia ukikataliwa, kubali tu na sawa. Maisha inaendelea, kula tu ile chakula yako unakula, bomoa hiyo minofu yako, safisha minofu yako na maisha inaendelea. So thank you so much guys for watching and for liking this video. Subscribe, and thank you so much. I love you. See you again on my next video with interesting topics. If you have any nice thing you want to be talking about, just comment down below. Niambieni tuseme nini, tuongele nini. Yeah, thank you so much for the love and the support you show giving me. I really do appreciate. See you and bye. Wait a minute.